Baada ya kocha Roberto Oliveira kukabidhiwa mikoba ya kuinoa klabu ya Simba, Mbrazili huyo tayari ameanza kazi yake rasmi kwa kutaka kukiboresha kikosi hicho kwenye safu ya ushambuliaji. Licha ya kuwa Simba ndio timu yenye safu imara zaidi ya ushambuliaji nchini, lakini kwa Oliveira ameona bado kuna chumba cha maboresho, na kupitia vyanzo vyetu tumebaini Oliveira amependekeza usajili wa nyota wawili, wote raia wa Uganda. Nyota hawa wakiwa ni Milton Karisa ambaye anakipiga kunako klabu ya Vipers, timu aliyotokea Oliveira, pamoja na bwana mdogo Alan Okello ambaye ni kiungo mshambuliaji mwenye kipaji kikubwa sana cha soka, ambaye yupo katika klabu ya KCCA kwa mkopo akimilikiwa na Paradou AC ya nchini Algeria. 255 Football tunakuja na undani wa nyota hawa wawili pamoja na tathmini ya kiufundi baada ya ujio wao katika klabu ya Simba. Lakini kabla sijaendelea, ni kuombe wewe mgeni wa channel hii usubscribe ili usipitwe na video zetu za kiufundi. Kwa kwanza kuwatazama nyota hawa ambao ni miongoni mwa nyota wakubwa na wakuchungwa zaidi nchini Uganda, tukianza na Alan Okello. Alan Okello ni nyota mdogo mwenye umri wa miaka 22, akiwa amezaliwa Julai 4 mwaka 2000. Bwana mdogo huyu ndio pendekezo la kwanza kabisa la kocha Oliveira, na kuna sababu nyingi zinazopelekea kocha huyu kuvutiwa na kinda huyu. Kwanza kabisa, Alan Okello ni mchezaji anayetazamwa kama hazina kwa taifa la Uganda kutokana na kipaji chake. Nyota huyu ni kiungo mshambuliaji wa kulia ambaye anamudu pia kutokea katikati. Na miongoni mwa sifa zake ni pamoja na kasi, hasa anapofika katika eneo la mwisho la mpinzani. Alan amekuzwa na kituo cha kulea vipaji vya soka cha Kampala Capital City Authority, au kwa jina maarufu KCCA, na kupandishwa kuitumikia klabu hiyo mnamo Februari 27 mwaka 2017 akiwa na umri wa miaka 16 pekee, katika mchezo dhidi ya Onduparaka FC na kufunga mabao matatu hat-trick katika mchezo wake wa kwanza wa ligi, akiweka rekodi ya kuwa nyota mdogo zaidi kufunga mabao matatu katika mchezo wa kwanza wa ligi. Pia licha ya umri wake mdogo, tayari Okello ameshacheza katika michezo ya ngazi za kimataifa alipokuwa akiitumikia timu yake ya KCCA katika michuano ya kombe la shirikisho Afrika mwaka 2017 na klabu bingwa Afrika mwaka 2018. Na kwa ujumla nyota huyu ameitumikia klabu yake katika michezo 112 na kufanikiwa kuifungia mabao 39 kwa muda wa miaka mitatu toka kupandishwa kwake. Na ilipotimu mwezi Januari mwaka 2020, klabu ya Paradou AC ya nchini Algeria ilivutiwa na kinda huyo ambaye kwa wakati huo alikuwa na miaka 20, na kumsajili kwa mkataba wa miaka mitatu. Hii ilikuja baada ya nyota huyo kuwa na kiwango bora katika msimu wa 2019-20 alipofunga mabao 6 katika michezo 10 akiwa na KCCA na kushinda tuzo ya mchezaji bora wa kiume wa mwaka 2019, tuzo ijulikanayo kama FUFA Men's Footballer of the Year. Akiwa na Paradou amedumu kwa misimu miwili akifanikiwa kucheza michezo 32 ya ligi ya Algeria ijulikanayo kama Ligue 1 Professionnelle, akifanikiwa kufunga mabao matatu na pasi tatu za mabao. Na ilipotimu Septemba 20 mwaka 2022, klabu ya Paradou ilimtoa kwa mkopo katika klabu yake ya zamani ya KCCA, na urejeo wake umekuwa na faida, kwani anashika nafasi ya pili katika wachezaji wenye asisti nyingi ligi kuu akiwa na asisti 5 hadi sasa, akizidiwa asisti 1 na kinara Ibrahim Kasule ambaye ana asisti 6 na pia akiwa na mabao 4. Hivyo amechangia mabao 9 katika michezo 14 aliyocheza akiwa na KCCA, na kuchangia kwa asilimia 37.5 ya mabao yote yaliyofungwa na KCCA, ambayo ni mabao 24. Nyota huyu alitambulishwa kwa mara ya kwanza kwenye kikosi cha Uganda katika mchezo wa kufuzu AFCON mnamo Novemba 17 mwaka 2019 dhidi ya timu ya taifa ya Malawi, akiingia dakika 65 kuchukua nafasi ya William Kizito. Pia ameingia kwenye orodha ya wafungaji katika mchezo wa kirafiki wa kujiandaa na maandalizi ya kufuzu AFCON tarehe 31 Mei 2022, akifunga mabao mawili katika ushindi wa mabao 8-1 dhidi ya timu ya Hammam Sousse ya nchini Tunisia. Hivyo Oliveira anaona kwamba Alan Okello atafaa sana kwenye mbinu zake, na alikuwa akitamani sana kufanya naye kazi tangu akiwa na Vipers. Miongoni mwa vitu anavyoweza kuvifanya nyota huyu ni pamoja na kuchezesha timu, kupiga mipira upinde kwenda golini, Kevin, pamoja na kukokota mipira. Nyota wa pili ni Milton Karisa. Karisa kwa sasa ana umri wa miaka 27 na anamudu vyema kucheza kama mshambuliaji wa kulia. Ni mchezaji mwenye kasi na ndiye nahodha wa kikosi cha Vipers, akikabidhiwa rasmi mwezi Septemba mwaka 2022.
akikipokea kutoka kwa Halid Lualiwa ambaye ametimkia kunako klabu ya FK Bregenica Stipia nchini Macedonia Kaskazini. Nyota huyu alikuwa ndiye muhimili mkubwa kwa Oliveira akiwa Vipers kutokana na kasi yake na uwezo wake wa kushambulia na kutawala kabisa eneo la kulia la uwanja. Karisa alijiunga na Vipers msimu 2016-17 akitokea kunako klabu ya Bull FC na kufanikiwa kucheza michezo 48 na kufunga mabao 15 na kuisaidia Vipers kutoa ubingwa wa ligi msimu 2017-18 chini ya kocha Miguel Da Costa. Na ndipo alipofanikiwa kuitumikia timu yake ya taifa kwa mara ya kwanza mwaka 2017 dhidi ya timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, na alifunga bao lake la kwanza katika timu ya taifa mwaka 2018 katika michuano ya kufuzu kombe la dunia dhidi ya Congo Brazzaville. Karisa pia amecheza soka la kulipwa nchini Morocco ambapo alijiunga na klabu ya Mouloudia ya Oujda mnamo mwezi Septemba mwaka 2018 na kudumu kwa mwaka mmoja na miezi mitano pekee na kufanikiwa kufunga mabao 4 katika michezo 22 aliyocheza na klabu hiyo. Hivyo tafsiri yake ni kwamba hakuweza kuonyesha uwezo wake nchini Morocco katika klabu ya Mouloudia ya Oujda. Na alirejea katika klabu ya Vipers mnamo tarehe 13 Februari mwaka 2020 na kuisaidia klabu hiyo kutoa ubingwa wa ligi msimu 2020-21 na msimu 2021-22 na pia kufanikiwa kuingia kwenye kikosi bora cha mwaka mara mbili mfululizo akiingia msimu 2020-21 na msimu 2021-22. Mpaka sasa Karisa anashika nafasi ya tatu kwenye mbio za utengenezaji mabao akiwa na asisti 4 nyuma ya Ibrahim Kasule na Alan Okello, lakini pia akiwa na mabao 4. Pia ni nyota mwenye tuzo 3 za nyota wa mchezo akizidiwa na Laban Libita wa Busoga United mwenye tuzo 4. Nyota huyu ni tegemeo kwenye kikosi cha Vipers kwa sasa, lakini nikiri kuwa ni kipenzi cha kocha Roberto Oliveira. Pia ni nyota tegemeo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Uganda, The Cranes, tangu alipoitwa kwa mara ya kwanza mwaka 2017 chini ya kocha Milutin Sredojevic kwa jina maarufu Micho. Na tangu hapo amekuwa akiitwa katika kikosi hicho. Karisa amecheza michezo 38 na timu yake ya taifa na kufanikiwa kufunga mabao 5. Karisa ni mchezaji mwenye kasi, uwezo mkubwa wa kushinda vita ya mmoja dhidi ya mmoja. Pia ni mpigaji mzuri wa mashuti na crosses zenye macho. Kama atasajiliwa na Simba, Simba itakuwa imeongeza ongezeko lenye tija kikosini na atakuwa na msaada mkubwa hasa kwenye kutengeneza nafasi maeneo ya pembeni. Unaweza kunipa maoni yako juu ya nyota hawa. Mbali na hivyo usiache kusubscribe. Asante.